Nhepure ameleze kwa nehuku. Mana ini mambo na nchidaro erini no mana. Ina nombo ziyo tuku ni ajeza. Mana ina nchidaro mana. Ita tungu unu huku ishtendera pa gedi ka. Panda yevura gedi kutipinde. Manda yenu isu uwe uka mumba. Panda yenu kitchen vana yenu itisira mbreo geza. Mbreo geza. Isiri ya ima psiko nori huku ya chunde breke ro mana. Asuku ziyo ziyo jeza uzo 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 nandana pumba. Hatu nishikira nchitwe geza yari mdishi. Matunga ye Nhepure baba huku yangu. Nhepure baba huku yangu mana. Ini mambo na ndri mpavereni. Na ito tungu gezo huku mana. Ini mambo na nchidaro ini. Nandaro mana. Ndri mpavereni no mana. Nandaro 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 mana.